Mukorino. Kwanza nataka hiyo, nataka hiyo kanisa ifungwe. Mlipue huyo. Nataka hiyo kanisa Yohana ifungwe. Kweli. Hiyo ni kuharibia mapasta jina. Kama Okanga. Unashika aje mwanamke sehemu Nyeti. Kama Okanga ni pasta wewe. Wewe. Chapa wewe. Wewe. Siwe ni pasta. Wewe. Siwe ni pasta. Nataka niambie huyo Yohana. You are stupid. Very yes. First. Wewe umefanya mapasta wamedharauliwa. Hata saa hii hakuna mtu ataenda kanisa. Mpaka wale waliopita nuko. Mimi nisikie bibi yangu ameenda kesha. Tumekosana hiyo siku. Kama mapasta anachukua vidole mbili, pasta anachukua vidole tatu. Anapiga wapi? Anapiga huku. Yeti huku. Pasta unaingiza kidole huku kwenye mwanamke. Na wewe ni pasta. Na mko kwa room moja. Mimi nataka niambie Yohana umoja. Na room ulikuwa katika moja. Mapasta wote. Mfanye maandamano hiyo kanisa ifungwe. Na huyo ashikwe. Na mwenye aliimba nyandua nyandua. Pia ashikwe. Imba rombamba amesema atakuja hapa Jumapili. Yes. Tutakupiga ukikanyaga hapa Jakarani. Tutakupiga. Usikuje. Mbarombamba umbo wewe. Nyandua jinyandue mwenyewe. Asante sana. Haya.